Jambo mpenzi mtazamaji na kusabahi na kukaribisha ndani ya matangazo ikiwa ni Switch Darubini. Ukiwa nami David Kagina na mfasiri kwenye lugha ya ishara siku ya leo akiwa ni Michael Maithia. Tuna mengi ambayo tumekuandalia jioni ya leo, lakini kwanza tuanze na taarifa hii ambapo watu zaidi ya tatu wameuawa na wengine saba kujeruhiwa baada ya tetemeko kubwa la ardhi kutokea katika kisiwa cha Bali nchini Indonesia. Utafiti wa kijiolojia Marekani unaonyesha kuwa mtetemeko huo ulikuwa wa kiwango cha 4.8 kilomita 62 kaskazini mashariki mwa Singaraja, mji wa bandari ya Bali. Mtetemeko huo umesababisha maporomoko haswa maeneo yenye milima na kuua watu wawili nyumbani na vituo vya serikali katika maeneo ya Turian na Kintamani, maeneo yanajulikana haswa kwa mandhari yake mazuri. Pia hayakusazwa hata baada ya kufunguliwa tena hivi majuzi baada ya kufungwa kutokana na janga la corona. Bali ni nyumbani kwa zaidi ya watu milioni 4, wengi wao wakiwa Wahindi katika taifa la Waislamu. Burkina Faso iliadhimisha kumbukumbu ya 34 tangu kifo cha rais wa zamani wa mapinduzi Thomas Sankara, aliuawa Oktoba 15 mwaka 1987 na ambaye sanamu yake ilizinduliwa katika chuo kikuu ikiwa na maandishi ya jina lake eneo la Ouagadougou mbele ya mjane wake Mariam. Mwanahabari wetu mwenza Saza Munga anatusimulia zaidi. Mauaji ya mbunge wa chama cha Conservative nchini Uingereza Sir David yanachukuliwa kama kitendo cha ugaidi. Hii ni kulingana na ripoti ya polisi ambao wanaendelea kufanya uchunguzi. Sir David Ames alichomwa kisu katika eneo bunge lake huko Essex siku ya Ijumaa alipokuwa akifanya mkutano na wapiga kura katika kanisa la Benfest Methodist. Sharon Nyoke na taarifa hiyo kwa kina. Yeah. Rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton anatibiwa California kwa maambukizi ambayo si corona. Bwana Clinton mwenye umri wa miaka 77 yupo kwenye hali nzuri baada ya kufikishwa kwenye kituo cha afya cha UC Irvine hapo jana. Hayo yamethibitishwa na msemaji wake Angel Urena. Mpaka sasa bado haijawekwa wazi ugonjwa uliompata. Hata hivyo inafahamika kuwa Clinton amekuwa na historia ya kusumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Apollo James na taarifa hiyo. Hivi sasa visa vya ugonjwa wa corona Marekani vimefikia zaidi ya milioni 44.8 huku vifo vikiwa takriban 700,023. Hii ni kulingana na takwimu zilizotolewa na taasisi ya mifumo ya sayansi na uhandisi CSSE katika chuo kikuu cha John Hopkins, kama vile mwanahabari wetu Harriet Chimea anavyotuarifu. Kwa mara ya kwanza kabisa wanawake wa kijeshi wawili kutoka Colombia wamejiunga na kikosi maalum cha kijeshi kitachohakikisha usalama angani, jambo ambalo limeashiria uwezo wa wanawake kujiunga na mamlaka ya kijeshi nchini humo. Tazama. Majeshi. Na basi taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini kabla ya hilo ni kukumbusha kwamba unaweza zidi kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook na Twitter @SwitchTVKenya, vile vile mtandao wa Instagram @SwitchTVKE, na vile vile unaweza kunipata katika mitandao yote katika David Kagina ama Kagna Kagina. Pia tuna nambari ya SMS ambayo unaweza kutuma arafa yako ambayo ni 1111444111. Tuna mengi ambayo tumekuandalia, hivyo usisonge mbali. Karibuni tena, na kwa wale wanaojiunga nasi kwa mara ya kwanza, basi upo ndani ya Switch Darubini ambapo tunakuandalia taarifa zinazogonga vichwa vya habari kote ulimwenguni. Ukiwa nami David Kagina na mfasiri kwenye lugha ya ishara akiwa ni Michael Maithia. Tukisonga mbele, Afghanistan inakabiliwa na ukosefu wa umeme kote nchini ikiwa ni pamoja na mji mkuu Kabul na maeneo mengine kadhaa tangu siku ya Alhamisi. Usambazaji umeme nchini Afghanistan hutoka nchi jirani za Uzbekistan ulisimamishwa kutokana na matatizo ya kifundi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka kampuni ya umeme ya taifa la Afghanistan, Da Afghanistan Breshna Sherkat. Takriban 80% ya matumizi ya umeme nchini Afghanistan huagizwa kutoka nchi jirani ikiwa ni pamoja na Uzbekistan, Tajikistan na Turkmenistan. Aidha, wachanganuzi wamedai kuwa kuna ukosefu wa fedha na mfumo wa kukusanya fedha kutoka kwa wateja. Kulingana na wadadisi katika sekta ya viwanda, usambazaji wa umeme na mawasiliano ya simu jijini Kabul huenda ukakatwa ifikapo majira ya baridi iwapo bili hazitakuwa zimelipwa. Afrika Kusini imeweka mikakati huku juhudi za kulinda ndege aina ya pengwini yenye asili ya Kiafrika kwa madai ya ndege hawa hupungua kwa kasi mno. Nchi hiyo inatarajiwa kuweka marufuku ya uvuvi katika makazi sita ya ndege hao kutoka Januari mwaka ujao ili kuhakikisha kuwa
ndege hao hawatakosa chakula. Chapter Boyt na taarifa hii. These kind of jobs. Serikali ya Uchina inaendeleza mikakati ya kuboresha huduma za watoto kama njia mojawapo ya mpango wa mwaka mitano ili kuhakikisha watoto wote wamepata elimu katika kijiji cha Jiangsu kwenye mkoa wa Kati. Vituo vya huduma hii ya watoto vinathaminiwa sana na wazazi wanaofanya kazi wakitarajia vituo zaidi kujengwa na rasilimali zaidi kusambazwa ili watoto wao wahifadhiwe. Chapter Boyt na hili. Wananga watatu wa kutoka taifa la China waliokuwa ndani ya ndege ya kisayansi inayosafiri nje ya sayari ya spaceship aina ya Zhenzhou 13 wameanza kurekebisha vifaa baada ya kuingia katika kituo cha anga za juu Tianhe siku ya Jumamosi. Hii ni kwa mujibu wa shirika la anga za juu la China. Mariam Jahid na taarifa hiyo. Basi mtazamaji, taarifa hiyo inatukunjia jamvi ndani ya Switch Darubini. Nikiangalia pale pembeni na muona mwenzangu Clifford Ndube anapasha misuli moto, atakuwa kiingia hapa kwenye kipindi kizima ikiwa ni ndani ya sports finale ambapo mtapata kudadavua maswala ya michezo. Jina langu ni David Kagina, mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Michael Mafia. Hadi wakati mwingine, Mungu na atulinde sote.